Kituo cha NTV Uganda, Spark TV, gazeti la Daily Monitor, redio ya KFM na Dembe FM vyote vimezimwa na majengo yao yapo chini ya ulinzi wa majeshi ya Uganda, huku mkurugenzi mkuu wa shirika hilo akiwindwa. Siku 11 zilizopita, NTV Uganda, ambacho ni kituo cha shirika hili la NMG, kilipeperusha makala maalum yaliyoitwa Je, Jenerali Muhoozi Kainerugamba ana nguvu zaidi ya sheria? Usiku wa leo Muhoozi amejibu swali hilo. Mkuu huyo wa majeshi ya ulinzi nchini Uganda, ambaye pia ni mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, ameamuru kufungwa kwa muda usiojulikana kwa shughuli zote za shirika la Nation Media Group nchini Uganda. Anavyoarifu sasa Catherine Omantho, mashirika ya vyombo vya habari katika ukanda wa Afrika Mashariki yanasema hili ni moja ya mashambulizi mabaya zaidi dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Taarifa yake Catherine Omantho ambayo ilitiwa sauti na Frederick Moitiriri. Good evening to you and thank you for joining us on NTV Weekend Edition this Saturday. Haya ndiyo yaliyokuwa matangazo ya mwisho ya habari ya moja kwa moja kutoka kituo cha NTV Uganda Jumamosi jioni. Saa 6 ya usiku wanajeshi walivamia makao makuu ya shirika la Nation Media Group yaliyoko na Muongo jijini Kampala. Kufikia saa 11 asubuhi ya Jumapili, vituo vya NTV Uganda, Spark TV vilikuwa vimezimwa, huku vituo vya redio vya KFM na Dembe FM vikizimwa. Wafanyakazi waliokuwa ndani waliamriwa kuwa hakuna yeyote aliyeruhusiwa kuingia wala kutoka. Amri hiyo haikutolewa na halmashauri ya mawasiliano ya Uganda UCC wala baraza la vyombo vya habari, bali ilitoka kwenye mtandao wa X wa mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. General Muhoozi's X account feed reads like a thriller script. Wiki moja iliyopita NTV Uganda ilipeperusha makala maalum yaliyouliza iwapo Jenerali Muhoozi ni mvunja sheria asiyeguzwa. Makala hayo yalichanganua msururu wa machapisho yake tata kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia msururu wa jumbe zilizochapishwa usiku kucha hadi Jumapili, Jenerali Muhoozi alitangaza ushindi mkubwa baada ya vituo hivyo kufungwa. Usiku wa saa 7 aliandika, NTV na Monitor zinafungwa kuanzia leo. Dakika chache baadaye aliongeza kuwa NTV na Monitor hazitafunguliwa tena bila idhini yangu. Saa 3 asubuhi alisema alipewa mamlaka na uwezo wa kukifunga kituo chochote kile tangu mwaka 2017, mamlaka ambayo kwa maneno yake mwenyewe anasema alipoona babake rais wa nchi hiyo. Na alasiri ya leo alichapisha ujumbe akidai amesikia kwamba hatua hiyo ya kuvifunga vituo hivyo inaingiza shirika la NMG katika hasara ya dola milioni 5 kila siku, na akataja hali hiyo kama habari njema. Lakini je, sheria yenyewe inasema nini haswa? Katiba ya Uganda iko wazi. Kifungu cha 29(1)(a) kinabainisha wazi kuwa kila mtu ana haki ya kutoa maoni na kujieleza, haki inayojumuisha uhuru wa vyombo vya habari na habari kwa ujumla. Kifungu cha 41 kinatoa haki ya kutafuta, kupokea na kusambaza habari. Katiba ya Uganda kifungu cha 44 na 45 vinalinda uhuru wa vyombo vya habari na kupiga marufuku ukiukaji wowote wa haki hizo zilizolindwa. Wadadisi wa siasa wanasema, Can Museveni be hosted on NTV? There is no hostile media house in Uganda kakati towards NRM and President Museveni like NTV. Lakini linalotia wasiwasi ni kwamba Jenerali Muhoozi alimlenga mkurugenzi mkuu wa NMG Uganda Susan Sibirwa na kumtaja kwa jina lake waziwazi kwenye mtandao wa X, akiandika kwamba anamsaka na kwamba ataadhibiwa. Msemaji wa serikali ya Uganda Alan Kasuja alionekana kuingilia kati. Muungano wa wahariri wa Afrika Mashariki umekosoa vikali mashambulizi hayo kwa vyombo vya habari, vikisema matumizi haya ya nguvu za kijeshi dhidi ya vyombo vya habari havijawahi kushuhudiwa na kuwa ni shambulio kubwa dhidi ya uhuru wa habari, uhuru wa uhariri na haki ya msingi ya umma ya kupokea taarifa.